wewe ninaulizanga maswali. Mureefu. Eh. Maze kafuupi kamekuja. Kamekuja. Na kana auliza. Eh. Maswali mengi sana. Sasa hao maswali. Eh. Nataka unijibu kabisa. Mimi nimejua sasa ni wakati wa siasa. Siasa. Sasa hiyo wakati wa siasa. Eh. Na hapa Kibira. Mm. Watu wengi wamesimama. Hapa Nyayo hai raisi. Hai raisi. Sasa unapata hapa Nyayo hai raisi tuko na Oyugi. Eh. Tuko na Olise. Eh. Tuko na Tiagasi. Eh. Tuko na Kochesi. Kafu. Eh. Na Kafu. Eh. Kafu amekuja na UDA. Eh. Sasa hii UDA. Eh. Nikuulize. Eh. Sasa hapa Kibira. Eh. Nani atapata hii kura ya UDA? UDA. Mm. UDA mimi sioni. Tunaongelea kwa upande wa ODM. ODM? ODM. Sasa niambie sasa ODM nani atachukua? Hapa Kibira. Mm-hmm. Mimi na kwa makiri zangu na nini zangu zote. Mm-hmm. Naona Olise. Mm-hmm. Olise ndio tunabidi tumwombe Mungu atuachukue hii kitu. Mm-hmm. Olise ndio atasaidia vijana hapa Kibira. Mm-hmm. Wacha wakina Oyugi ni watu wa kuchezea sisi akili. Mm. Mm. Gai. Oyugi anachezea watu akili kabisa. Anachezea watu akili. Ah kabisa. Sasa hebu niambie sasa. Ni vipi anachezea watu akili? Sasa ukienda kuangalia upande wa basari Oyugi, Oyugi anapeana basari kwa kujuana. Lakini niliona Olise wakileta kitu kama basari. Mm-hmm. Hawezi chukua peana wa basari kwa kujuana. Mm-hmm. Anajumulisha. Mm-hmm. Nikaona tena wakati wa corona. Wakati wa corona? Corona. Yani alifanya nini wakati wa corona? Wa corona Uyugi hakuonekana. Lakini Uyugi alijificha. Alijificha. Alienda quarantine. Kabisa. Akajitenga. Akajitenga. Na watu wa Kibira. Wa Kibira. Kabisa. Ah. Akaona sasa kikutana na sisi tutamwambukiza corona. Corona. Lakini Olise tumekaa na yeye mpande wa corona yote. Aha. Ametuletea unga, ametuletea sukari, mafuta ya yani bajeti ya ugali yote. Aha. Ndio. Unga yote, kabeji yote, mafuta, sukari. Watoto wakasifu huyu ni Olise. Sasa Olise, mimi ndio naona tunaweza mpatia hii kitu. Mm-hmm. Anaenda jiendeleze huko mbele, baadaye akumbuke sisi tena. Akumbuke sisi? Eh. Mm. Unaona? Mm. Sasa Olise, ndio matumaini yangu iko. Lakini hao watu wengine wakina sijui nani wakina coaches, wakina coaches yao, akina Kafu akina Tiagas wote hao watu ni takataka. Hao wote tunawajumlisha upande wa Ruto. Rubbish. Wakaira, ni takataka kama Ruto kabisa mwenyewe. Ruto ni takataka kabisa kabisa. Mafia kuku. Ya panya, wacha ya kuku sana. Mafia panya. Badala ya kuku, unaweza weka kwa shamba itoe upande mboga. Eh? Ya panya. Mafia panya. Kabisa. Haiwezi saidia chochote. Haiwezi saidia hata kitu hata. Ni ngozi ya mbwa. Ndio hiyo sasa. Unaona? Na sasa turudi hapa. Hapa sasa Raila na Ruto. Nani amesaidia sana Kenya hii? Tukafika mahali ambapo tuko sasa. Sasa. Mm. Upande wa Ruto na baba. Mm-hmm. Ukienda kuangalia baba msemo wake. Mm-hmm. Ni ya ukweli. Msemo wa ukweli. Ukweli kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Lakini ukienda upande wa Ruto. Ni uongo. Uongo, watu kimwangalia sura ni mkora. Akapewa Mr. 6 months time. Eh. 6 months time. Tutakuwa na. Eh. In 6 months time. Eh. Tutakuwa na. Eh. Ikakuwa nyimbo. Sasa tunaimba. Eh. 6 months time. Six months time. Atujaona? Bado. 6 months time imeisha, imekuwa mwaka. 6 months time imeisha, imekuwa miaka miwili. 6 months time imeisha, imekuwa miaka mitatu. 6 months time imeisha, imekuwa miaka tisa. Tisa yote. Imekuwa miaka kumi. Bado hatujaona chochote. Wololo. Anakuja kudanganya tauru baro kwa tairi ndogo. Afadhali angeleta hiyo tairi kubwa ndio tujue Ruto angeleta. Tairi ndogo. Tena ya plastic mtu yangu. Rubbish. Rubbish sana. Takataka. Eh.
taka. Mafia panya. Mafia panya. Kabisa. Kwani alafu juzi nimeona wanataka kwenda kuchapa, wanapiga Raila na mawe. Kwani wao wanajifanya wajaluo bwana, wanakuja na mawe bwana, wanarusha mawe kwa hiyo chopa. Ndio nashindwa. Sasa nikuulize. Sasa kati ya wakale na wajaluo, nani wanajuaga kurusha mawe? Wajaluo. Wajaluo wanajuaga kurusha mawe. Na wakale wanajuaga kufanya nini? Mshale. Kukimbia. Kukimbia, alafu mshale nawe. Tena ni anarudingi nyuma kwa mshale. Anarudi nyuma. Anavuta kabisa na akiwachilia iende miss. Aiende miss. Sasa, siwangerushia hiyo chopa mshale basi. Instead ya kurushia mawe. Ama waifate mbio, waifikie. Ama wanataka kujuinga na sisi na hatujui. Wanakuja na mawe, ati wanarusha mawe. Ati. Kwani kama wanataka kujiunga na sisi, si wakuje tu pole, waseme tuwafunze, mawe tunarusha hivi, tunachapa hivi, na inaenda hivo. Inaenda. Sasa. Ona sasa. Mbona wanarusha Raila mawe? Kwa chopa tena. Ama huu Murkomen na huyu Sudi alikuwa amepanga hii maneno, na hata Ruto pia anaweza ingia. Anaweza ingia hapo. Aseme ndeni mu. Alafu apange ikue hivi, aende sasa anze kusema, ati huu. Tuna apologize ati nini huyo jamaa na yule jamaa mwenye amehusika sijui nini ati afanywe nini ati ona wewe Ruto bwana tunakuona we are watching you from behind kabisa we are watching you from behind Omera from behind we are watching you kabisa. From behind the scene from behind the... Omera we are watching you bwana we are watching you bwana kabisa sasa huyu Ruto na huyu Raila ukiangaliana hivi Ruto amewahi pigia Raila kura. Raila amewahi pigia Ruto kura kweli? Bado. Sasa na mbona Ruto anang'ang'ana na Raila mara aende tu tena ampigie tu tena kura mara mzuri. Si ndio? Ampigie tena kura. Mwambie wewe kuje kwa nyuma yangu. Wewe ukikuwa nyuma yangu utakutajua vile taenda mbele. Kenya sasa hii tuongelee mambo na ukabila. Sasa at least sasa hii tumeacha ukabila tunaongelea kwa tunaweza ongelea Nilot. Bantus. Kushites. Sasa hivyo ndio tunaongelea Kenya bwana. Unaona? Hakuna mambo sisi ni ma Nilots. Wajaluo. Na wakale ni manailots. Masai pia manailots. Hiyo ni nyumba moja. Kenya saa hii imebakia nyumba moja. Na mbona tusiungane kama nyumba moja tufanye kitu kimoja? Ndio hiyo sasa. Hata Kikuyu raundi hii amesema mambo ya Ruto wamekataa. Tangu Ruto achukue mtoto anajiokoa anatoroka anamrudisha kwa mama angalia sasa huyo maneno by the Ruto naye utalaaniwa milele kanisa inachomeka mtoto anajiokoa anakimbia mbio unachukua mtoto unarudisha kwa moto atichomeka kwani wewe ni shetani ona Hapana. Tumekataa. Katakata. Rishwa. Kabisa. Rishwa. Ishindwe. Rishwa. Ishindwe kabisa. Rishwa. Kabisa. Rishwa. Rishwa. Kabisa. Rishwa. Ishindwe. Ruto. Takataka. Rubbish. Rubbish. Tunasema mapepo yako. Tunatoa yote. Tunatoa yote. Kabisa. Rubbish. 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 Ruto. Tunakuombea. Kabisa. Tunakuombea. Popote ulipo. Popote ulipo. Toa. Toa. Utakataka. Yote. Urabish. Utatoa. Umaskini ambao unaleta Kenya. Hebu angalia sasa mafuta imepanda. Imepanda. Ruto ameweka tangi milioni 77 77. Mafuta. Pesa mingi sana hiyo. Sana. Hebu angalia. Ona. Hebu angalia. Ruto wewe ni takataka. Mafia panya. Punda. Panya. Umbwa. Takataka yote. Wewe ni takataka. Ibilisi. Sugoi. Ibilisi. Enda sugoi. Sibilisi. Enda sugoi. Yoyo. Takataka. Enda sugoi. Hii. Ha. Roho imeniambia. Ruto wewe. Hautakuwa rais. Hautakuwa rais. Roho imeniambia. Ruto wewe. Utakuwa makanga wa Raila. Utakuwa makanga wa Raila. Ruto wewe.
nimeambiwa na roho. Yeah. Roho mtakatifu. Yeah. Imeniambia. Yeah. Ikasema. Yeah. Ruto wewe. Utaenda Sugoi. Utaenda Sugoi. Kabisa. Hallelujah. Hallelujah. Utaenda Sugoi. Kabisa. Utaenda Sugoi. Utaenda Sugoi. Hiyo pesa umeficha. Utapata. Itakuwa na kazi. Hallelujah. Hallelujah. Kabisa. Ah. Sangwe, sangwe mwenyewe, sangwe ni mwenyewe, sangwe. Tuna sasa Raila aliamua kuja hapa Kenya akitoka wapi? Israel. Amesomea Israel bwana. Russian Spetsnaz Raila. Kabisa. Raila is a Russian Spetsnaz. Jeshi mwenyewe. Kama wewe ni jeshi. Uya baba. Hebu inua mikono juu nione. Jeshi ya baba. Tutawapeleka masomo Russia, Israel. Ujue masomo ya vitu vingi sana. Hallelujah. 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 Kabisa. Biblia inasema wakati ni sasa. Na kama sio sasa, ni sasa hivi. Inasema leo, kesho. Kesho kutwa. Kesho ile jibu. Raila ataongoza. Ataongoza. Raila ataongoza. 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 Kabisa. Unakumbuka Ruto akisema? Ki Raila ati yo. Ni kija, ni jamaa wa vitandawili. Vitandawili. Sasa. Nikuuliza. Ruto wewe ni jamaa wa nini? Unakoga jamaa wa nini? Atasema yeye ni wa Asola. Asola gani? Hapana. Ruto ni jamaa wa mwizi wa mashamba. Mashamba. Mwizi wa pesa. Mwizi wa wanawake. Tunaona ametuibia mwanamke wetu kutoka ODM Aisha Juma, anamwekea kwa sababu anasema ati oh, bottom up. Bottom up. Kwa sababu aliona matako ya Aisha Juma ni kubwa. Kubwa. Sasa anasema bottom up. Bottom up. Kwa nini? Matako ya Aisha Juma ni kubwa. Elizabeth Omanga. Omanga. Matako yake ni kubwa. Kwa nini? Bottom up. Bottom up. Jamani wewe tunakuona. We are watching you. We are watching you from behind. Hallelujah. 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 Hallelujah.